Kaki, narero. Bono narero namu kwa tiri rai tiandeti. Apa sungguh paku kuana, kaki. Okay. Narero nanti panjiri aja deh kocegi. Asibuntuyo. Asibu we are not raifu. Asibuntulimoyo. Kaki, aja mau iminto noal. Hongkoro kono onri. Raifu nanti rek tu musiri jongi. Eke kubepe. Stamina. Teru musi, pono kau nanti akan ege itakali. Mama ke muntoma, ogo eta ko jime, tinggi boiri. I'm not the bad tinggiku. Jadi hilio muka kacau misi orang korok, kaki. Ayo, muntah roja aja ko tutak war, aja ko bikin tinggi temu. Teru nadiatar, mama ke muntoma nyata. Como le. Nje somerte kuchur tai kuondoche tai chi. Como pasa mucho, mana jongelesa kama wasimu, mama ni pombe ya kisi. Karatika. Aje. Nini? Aje. Fanya hivi. Mimi sio mtu ya kutisha vile unataka kutisha mimi. Naibona swali ndio. Swanya koromo saacha. Ntaitenko boliga. Unajua mimi. Wewe unajua mimi. Mimi pato sichakujua. Okay. Sichakujua. Oh. Aje ntaitenko teiga. Timaiti sino. Igaiga ni wato korete ke tiringero. Kiringa ki every wakati kwa anakuja unaingia kama ni kwako. Kwani wewe hapa ni kwako? Hapa ni kwako wewe. Wewe hapa ni kwako. Wewe. Wacha nikwambie nyamuna hii. Mimi sitawahi blockiwa hivi. Mimi mali kila pindi na milango yote nafunga. Hapa ni kwaito. Wakati mimi alikuwa analima kutoka pale paka huko. Chuu kabisa huko. Wakati tulikuja tukaterena bure mekabiri. Josephu mintaka ronga ka Josephu wetu akakucha kapa akaingia hapa. Mwisho ojoko jia sana nensenga e okuruta nyita to ya to kobira tu okumi. Kumagaka. Ngiye kona kwe kwane ria yika. Kwane mama to roji. Bara na mangano ngoro. Eh. Era okutuma tuma wino ke kuja kujigo ojigo roga na kwarazako. Nah, orang kalau kamu kan, aku angkara ke insen, neng kong. Kau na orang angkara kau yuk tu, matu. Iga mana kira kau tu mereka, na kira kau kat evi. Angkara kau pernah iga aji lagi. Aji lagi, orang orang kau nak kau boleh dengan aku, cira aji. Jaga tena cira itu. Amat suka apa? Cira hari. Cira anjiru, jangan naji lagi. Berapa orang iga aji neng sa? Oh, kalau kau tevi ngomong muka apa? Ngomong mana itu? Ngangko Marian, ngangat itu korang tu mau yai. Adiko omongin hoy. Adiko nyawa sam. Ngamana omong aku nganunduji pun nasi sih, nganunduji. Ngamana korang tu kumpuli orang korok. Uji korang tu omukungku bano. Napa nak kujuli tinsa? Naya kunyoma kusena bana baru kunyoma. Bana nyawa sam nama itu ngangko nyoma karo mukungku kabir. Makama. Omboli ngomurgiwa na kamanyete ngakoletari bono buna akajiete nende ine buna akajiete na hende kunya kwebuli ndiga ko chere kakagendete omusaja ka mubungusete kubuka akagenda ere na ngota ta koyera aicha amanyenga ingikere igagendeta akagenda jo ta goje ere kuto na kiyeke moko cha mwana ko sereru wa ta sereru abantu makomako banga abantu ko banga ba go sanije na bo muntu gucha nangana mabero osaba mabero bono buna chieta ka chiake ka chapi arabu we umekucha Josephu wetu amekufa kaje kai sasa wewe na yema nani anaweza ongea kitu hapa itendeke hapa mimi tumeongea na yema amesema kila kitu iko nywe okay na yema ajema akakopali do you know me
Eh? Do you know me? E kingi okwan. Unajua mimi? Amangana ye bisongo tabatali ile roche. Oko roche ko chai roche. Unajua mimi ni nani? Ye. Yeah. Unajua mimi ni nani hapa? Banjiri na nyurte ndirana rita pataka. Wewe unajua mimi ni nani hapa? Eh? Mimi ni nani hapa? Kwa hii muji. Reso te ntebi. Ntebi. Eh? Utoke ni pita mani pita na. Oye te ko chai. Oye te ko chai. Ankoroko. Ankoroko. Unachese, are you choking? You are choking. You are choking. Koi gore kase ni ya anoti si kwese niga. Aja motegwani. Mana pasiko ni. Reva ntere giti. Angalia ba Obama ni jibunda kwa hapa Kisi County. Mimi ndio procurement officer. Mimi ndio county government. Hapa nikiwa hapa. Hata hii muchi sasa hivi mtaona tuma goroba na kwenda juu. Ikatari obwewo siore muno okwana. Mbara mama naye kwa maite kirubi. Na ebona kwa maite kirubia ebirori ebimubwate mokobe kama tu. Iko ikwana kwa moya kira ya garokendo omuburi ngosi ebina ngakiura. Uno kwewo si kama mwana kokwana kama. Jaga kikurua kurunya gwe sa marua ke neiga ande osega cheta ga chenche na ndiri njena jeta kwa ganga nyalere mteja lende kurwe na na kumwagira sima aga chenche goma goma nga basani wa yimubwate iga bantu bande go urapuri nga kiabwari ara libonero na kombolio na kongakira lende go na ende bono lidorio muna mwa ene de chibesa na ya kwa mwa de chibesa aye moja tu na ko kwa mutu na eta bono chibesa nga kiet Wase go roche nga ri gone ri korire ga na ri go ta kwa kana troche nde na ri na ta ta ko mwa kira mote mobori na ki ngombe ri gwa tebete ya mro mino wa nyoli nga nyoli ri mtecha gonza igor to manyi so so to manyi ti ayora bori bueno so mwa ki aye nyimo ke mwa ka bori nyimo ke bona isa ko mwa ko ruga ga ti so bo nyagwe sema to ko mbori ngina ko ri bo nchali bina nge ngo bori tali manga na bona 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 o yo ko nyuwa ma Oko nyoma, di dalam itu toko mula kerana masih binga orang orang tidak kerja bisi, kalau tidak kerja bisi, mahu belok kerja bisi. Toko mula kerana orang tadi tengok poli, cuma nyata tiada birangga lebih banyak saya sama inki birangga lebih ayam mahu tak menyata sobo, eh? Nah ini tiada orang orang mana yang kini inki orang orang yang kerana ti meyai, orang kerana nyoma inki tak kau nyom. Kaya tu. Wanita nyombe ye, no, lima buah tiba tato bane bata no uciga bu. Aye tu, jangan ayo nak ayo kuah buruk kita mangan ayo ika no, nendong korak no, tak kunyum mana ayo keret, ayo keret macam. Tadi ayo keret. Wah non tadi tengko poli aye, ya ni nak keret tengko no niya gua semua ayo tu mangan ayo cibes, eh? Cibes ini je nak keret tengko juga tapi orang korak semua sel kerbau. Iko bawa no. Aje nabon juga itu kuah iron korak ni bukan kat kanyu ame. Okapa iko korenganga kalau kau terangkan tu nyuwame itu apa kau kau itu orang nama ama kau kau tu kau nyuwame apa kau nak kau nak lete cipta bijenu senang kau nak lete sokro ya ino ngana aku kata balik enggak kau tini korong korong kau nak gua tiak tiak kali. Poro poro cewuli nak gua bawa kau korang iko monto jago tu kuda nang apa nari orang ingat anda. Sasa kama wewe kama siapa yang masa yang kau andan kuasa ni sekian jusi mumetuanga si mejiangu kitugi. Aje aje kama sasa umat. Siku bimbirizi, wale siku ebiriri, wale siku sorori. Unapiga serikali? Unapiga serikali? Korogo, unapiga serikali? Ha? Ha? Haye. Numa tengo mwana na angwete. Unapiga serikali? Koraba kwa sorori. Unapiga serikali? Unajua mimi? Unajua umapiga nani? Wewe, kuhu unaulise. Unajua umapiga nani? Unapiga, umewai lela ndani. Umewai lela ndani wewe. Aje. Leo hii, wacha hivi. Leo hii ambulali hapa. Hii muchi yote zato umefanya paka nasika hii muchi yote. Ombe tingo tebiga. Numa tenzi kenyata abu wate tunabasongo ntu warari tenerimi. Okonte. Wewe. Unapiga mimi. Unapiga mimi. Okay. Leo hii kijiji musima unalala ndani huku. Ukule kabisa. Numa tina ureto mucha andoma ubanji. Ya ni? Numa tina ugerete banjiri tuwe taini nere. Numa etepo. Do you know that? Do you know that? Eh? Do you know that?
Ngoko bori, eko abio goto bekera, eko abio goto bekera. Siku pimpiri, aye, nchetindi kukwe berri. Aye, ya, ya. Noma etenga, no, montumo, besama. Hey, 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 hey. Gaki, gaki. Hanya mau jadi nutin na, gitu. Nah, jauh kurang mana ngomong sih nerne nembaza. Nari kok rusi bi kok drive, nari kok tisi konen gitu mau tuh nomor beri. Unak yes, mau aku cari kau tena ombekin, ombekin, ombekin maralia, ngeragi. Umbo aten ngeragi. Ayah, si terici nenek si nari kok buat apa aten sambil. Ukona pati ndugu yangu, nyasaye nari naye, nyasaye nari naye siku pimbirisi, wara siku sheruri, wara siku ibirini. Okay, wana kuajiri. Wero geti na yemba, kwanza bajiri onere tete kurara. Bajiri, bajiri. Nyimbe yeye, eje nkwa nanya kwa rieke miro rieke busi, ya andore kwa sinu uruka. Eje rasi mamye kwa rieke mira kiumo kusiyo minto, nyate zike yengwa mbenye sambe, ngole ya kwa sinu tamboki. Ajene chau. Ayani chau, chau. Wanjiri onereka tukua sakura ra, raib raib. Wanjiri na kiko nyari kana wanjiri moro chako chaga, wajomo chion. Wanjiri na roberi mosa chako somo kunguma. Wanjiri na roberi kirejento mama na roberi taguar, he taguar. Neri tachiri. Simu bimbiri siguara simu sorori. Aki mama ki mundo ma. Ay, umano minto josebu. Ayemo minto. Aya momento nda che kurangiri ugambekesi ekerende ime bona no monto ya kontenga kongirarini chau ajene chau ya ajene chau sikupimbirizi nanani paya bona magoma ende enjira na kurigiri igo kongirani runo unabwe gwet eh magoma iduare ko engirani nai naende Uno ako teba nga tunyo mata magoma mbare nga mure mure iga omujyo yone mbare nga mure iga ni ngobe kirane tine no omugungu ganda ko buli mugaka gaki onye na gwasanya biru ditanga bono engwane twire ne ni gai gabono igo twangirira ni magoma omanye de kinayo obwata ko ya akabe magoma wa omanye de tindi ko ta kamangana nje exactly no no manye de bongo bwane go buli close minus igo boro bwa igo bono Kakita imanga na ege ento nchina ale kutaka. Kwanza, tiganga nye chibese makoroba chichichi. Nche nyole chibese, nko ura manga nae. Na hende makoma tindu uji kusunuru uji nga. Na temiri, na temiri sana, na temiri sana. Koko igiri raiga. Ayegu uru uji nga neche, ya cheche, tuku na wakora. Makoma. Na wata iga aki nyabiru magaka. Pone gento kukora. Woi kwete ya. So ako chiyabu, orore bia ebi ora arosi nyombawa. Tigani ndenda lege ngo koroseria mugaka ta ko kasirika igo abantu bo sina ba ko agiterera ngo larosi ebiyo korosia ne ebiyo ko ayona ko kaninga ebini ebiyo ko aba kungu abantu ndu bechebu ni insa iga iga bechebu ni asenge nju totale nge bantu ba ko ba ko bwangu ko komuru omuntu na una chiasa sana moko kora chikasia bantu kabira bat tingo tak tiga kuang sange iwan koke anda ningenda chacha mama mana gonga mia mama mana gonga siat again I'm okay abele wa abele beko siat again nimetwangwa hapa kwa nini na nabwa nimetwangwa hapa Marcos wacha nikuulize swali moja nani magonga wapi timbo yangu simba hata mabotesa tumechukua timbo yangu Sikesia, wacha nukuresi. Sida na gari? Simimi hapa, simimi niko na watu yangu hapa ndani. Baya na moto ya county. Na mama najua ila siku na kutana na ambia. Simimi ni county government. Baya na moto mosima, mawa na moto tachera basi. Ukikuta hivi, simipata gari ya county iku hapo chini. Abana, nasi jaona, ila ni maona, ila na beba takataka na beleti county. Sasa, nimekuja hapa kuona watu yangu hapa ndani. Iyo tintira. Iyo mtu yangu. Kufika hapo, sitafika hata kwa nyumba. Nimepata chapa ile mlezi koroko.
Iya moto mchinga. Unipiga bure. Anachomi. Sasa bwego na moto ambaye yuko na akili. Anabigwa na uasema na mara gani? Sisi samia tu na chomi mimi nasinachua sheria. Nachua sheria. Sheria alafu anabigwa. Unipiga hapa. Watalala ndani. Hii mchi yote watalala ndani. Watalala leo iga. Watalala ndani. Ukweli kabisa. Sasa bwego ni kolesi. Kwa nini unatoka wanakucho kuchoka sasa watu mahali yako? Sasa kuja kukosa hapa. Aba ni nyu, aba ni kwenu. Si hapa ni nimepita kwa wana wa watu wangu hapa. Sasa kolesi. Tintira, tintira. Sasa mailafa, mailafa. Acha nokolesi. Wewe ni mtu msema uko na pesa, unafanya gurganti. Unataka kucho kutafuta mlefa lokula bombe, nalala bombe. Shida yako ni gani? Pesa ina mpaka. Mapesa yanapana tambua wewe ni person kwa wewe una pesa wewe. Mapesa life is blind. Ni vizuri urarukiwa nguo si urarukiwa na ubonga. Wewe, unasema mimi kwa mimi, unajua mimi? Wewe unajua mimi? Aha. Amalisa, malisa. Kwa sababu wewe umetoka huko sijini Somalia huko huko na passport. Sasa utafanya nini? Una passport? Utafanya nini? Mimi na mama government bwana. Mama sikuwa tukotambua wewe. Anafanya abana tisha meme. Mama naogoba gornet. Na nini? Gornet na bondoki chitri. Iyo na wewe na wewe na chakula kidogo. Wewe umetoka huko kwanza niende ni saki wewe kwa immigration. Immigration. Angalia, enda hata ukienda guabi guabi guabi. Mama abana tisho najua tagoyago. Wacha hata wewe utanikuta kuniona tu. Dawa ndio tu hivi. Hata wewe utakuta kuniona nyasa chie. Dawa yako ni ngoro. Dawa yako ni ngorogo. Najua tena kubiga tiki. Alafu naenda kasia ya moto tugwegwe. Enda ufaria tayari ukikucha utakuwa umefaria kiatu. Wacha unijui.